إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه على خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، قد أظلكم شهر عظيم ومقربين مويز متكف مويز ورمضان مويز أمره الله سبحانه وتعالى أم يفضليش وفضائل تلزقونيه نمويز أمره نمسيم وخيري ونتكيو وإسلام وفونك تكمسمه وخيري. أيها المسلمون عباد الله، مويز ورمضان نمويز وصوم na Allah subhanahu wa ta'ala akaifaradhisha saumu juu yetu kwa kusema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi walioamini, imefaradhishwa kwa nyinyi saumu kama ilivyofaradhishwa kwa umma zilizotangulia, lakini malengo makubwa ya saumu: la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika saumu hiyo. Waislamu wanatakiwa wafuni takwa Allah azza wa jalla katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atufikishe ndani ya mwezi huo. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akatueleza kwamba: man sama ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wal hadith akhrajahu al bukhari wa muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia funga yake ile aliyoifunga, kwa masharti haya mawili ya iman na al-ihtisab, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, aliyefunga anasamehewa yale yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Waislam, saumu ni ibada kubwa na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo tano كما حديث يمتم صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. أكيتاج أنبوذ ينن نصوم رمضان نكفنغ موزم تكف رمضان نزيهو نبوزان الإسلام ونوفاق كفنغ النياك نكيل الإسلام ألي بليغ من أكيلي أسيكو مدوزيم نلزيم أقواك كفنغ ناني مزيهو ورمضان. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala
ameufaradhisha mwezi huu wa Ramadhani kwa ajili ya kupata sisi uchamungu, lakini kwa ajili ya kutekeleza ibada kubwa hii ya saumu. Lakini kadhalika ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna amali nyingi ambazo zinatakiwa kufanywa ndani ya mwezi huu wa ibada Allah, na miongoni mwa amali hizo ni qiyamul layl, watu kusimama usiku na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu sallallahu alayhi wa sallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhan akakusudia kufanya ibada, akawa na kuisha usiku katika siku za Ramadhan kwa ibada za qiyamul layl, mtu huyu akifanya ibada hizi kwa imani ya kumwamini Allah jalla wa ala na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ni sababu ya yeye kusamehewa yale yote yalotangulia katika madhambi yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, min khususiyati shahri Ramadan, miongoni mwa mambo ambayo ni hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam na sheria ya Uislamu kwamba mambo hasa yaliyokuja katika mwezi wa Ramadhan, na harufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almisk, harufu inayotoka kwa kinywani mwa yule aliyefunga, harufu ile inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni mafuta ya miski. Wala harufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almisk, ile harufu mbaya inayotoka mdomoni mwa yule aliyefunga inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mafuta mazuri ya miski. Kadhalika ibadallah, katika khususiyati shahri Ramadhan, katika mambo ambayo ni hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuzayyinu Allah jannatahu kulla yawmin, Allah jalla wa ala anaipamba pepo yake kila siku katika Ramadhan. Na wayakul, anasema kuambia pepo, au anasema Allah subhanahu wa ta'ala yushiku ibadi as-salihun أن يجدوا عنهم المؤونة والأذى ثم يصيروا إليه. ونكاربية وجوانه وتفاتا موذي هكو ونكتوكا كيشا وتقود قيلكيا نكوميا كوني بيقوهي. سبب هو يا الله سبحانه وتعالى في فاما بيقوهيلي نكوانا كنا وجواكي أمه ومفتي ونموذي دنياني ومفاني عبادة وخوف ورجاء wamepata maudhi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yao ni pepo, pepo ambayo Allah jalla wa ala anawaandalia kila siku. Hii ni katika khususiyati za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika katika khususiyati za mwezi huu wa Ramadhani, almalaika, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala tastaghfiru lis-saimin hatta yuftiru, wanawatakia msamaha waliofunga mpaka watakapofungua katika mida ya jioni. Yeyote aliyefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala anaombewa msamaha na malaika mpaka katika ule muda ambao ataifungua saumu yake ile. Hii pia ni miongoni ya mahali yanayotujulisha fadhila na ubora na utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Ayuha almuslimuna ibadallah, pia katika fadhail na khususiyati za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala anawaachia watu huru kutokana na moto. Lillahi al-utaqaa min an-nar, Allah subhanahu wa ta'ala anawaachia watu huru kutokana na moto. Wadhalik, na hilo la kuachiwa huru na moto, fi kulli laylatin min Ramadan, ni kila usiku katika siku za Ramadhani. Unapofika wakati wa usiku wa Ramadhani, Allah jalla subhanahu wa ta'ala anawaachia watu wengi kutokana na moto. Anawaachia wale waliowaandikia kuingia motoni wasiingie tena motoni kwa sababu ya fadhila na ubora unaopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almuslimuna ibadallah, ibada hii ya kufunga ni ibada adhima ambayo Waislamu tunatakiwa tuichunge. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza kwamba matendo yote ya wanadamu, mwanadamu yoyote atakayefanya matendo muislamu analipwa thawabu moja kwa kumi. Ukifanya amali moja ya kheri unalipwa mara kumi. Kadhalika ila 700 dhifin ila adhafin kathira,
mwanadamu Muislamu anapofanya amal analipa moja kwa 10 mpaka inafikia mahali analipa moja kwa 700 ila adhaafi kathira kwa ziada nyingi analipa Muislamu. Lakini thawabu hizi hazipati tu mtu aliyewacha chakula chake na aliyewacha kinywaji chake kama la wallah, thawabu hizi anazipata kama anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla az-zur wal-amal bih wal-jahl فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. يلي أمبالي هاتو هاتشا كزنقوم زمانين يورونغو ولا هاتو هاتشا كشهودي يورونغو نمتو أمبالي هاتو هاتشا أعمال الجاهلية مامو يكجيغا هاتو هاتشا أبوزي هاتو هاتشا مامو يكمودي الله سبحانه وتعالى كتك صومياك إليه ونوذكار مكبو الله سبحانه وتعالى متقبلية نقوم زدشية كتك خيرات. Kwa hivyo yote ambaye atafanya amal na akaacha upuzi huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaahidiwa kheri kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuvuna. Ya baadhi alkhairi aqbil wa ya baadhi alsharri aqsir, ewe uliyokusudia kufanya kheri ukamili mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuzidisha khairat, ewe uliyokusudia kufanya sharri تنقوز أبوات شري وصفان شارك كتموز متكفه هو رمضان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد عباد الله تنجدا بيبي نموذي متكوف ورمضان زي مبكية سيكوبيل فكتاتو تنجيه كتك موذي متكوف ورمضان دي تمنيانا كنجيه كتك موذي متكوف ورمضان لأننا منغاني شريعة الإسلام إن تولكيزة تكتسيسي وإسلام تولكيزة نكوكبيني نكوفاني يهودي na kufanya istiidadi kwa ajili ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Sheria yetu ya Uislamu imetuwekea mambo mengi, hatutoweza kuyataja yote, lakini miongoni mwa mambo yanayofadhilisha na kuleta ubora na kujipanga na kufanya istiidadi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni at-taubatu as-sadiqa, at-taubatu an-nasuha, watu watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu warejee kwa Allah jalla wa ala. Waislamu tuna makosa mengi ambayo tunayafanya, tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi tuliyoyafanya kabla ya Ramadhan tumtake msamaha Allah jalla wa ala kwayo, kadhalika tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na madhambi ambayo tutayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kadhalika ndugu zangu Waislamu, katika jambo hili anatueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwamba أسيب أن تومي صلى الله عليه وسلم قد حديث أمايو أمي فقيها الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه يقول صلى الله عليه وسلم أو قد حديث الغراء بن اليسار أنا أسيب أن تومي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtume anawaambia Waislamu, enyi watu, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni, kwani hakika mimi mtume wenu Muhammad, atubu ila Allah, natubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fil yawm, kwa siku 100 mara, mara 100. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatubu kwa Allah mara 100 kwa siku. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, na wakati amesamehewa madhambi yake aliyotanguliza na yatakayochelewa. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ni jinsi gani kwamba sisi Waislamu ni aula na ni afdal kuziendea khairat na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala asema watubu ila Allah jami'a أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. نتبوني كو الله سبحانه وتعالى إني وأميني مكيوا منتاك فاولو مكيوا منتاك فاولو
basi mtubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili mwipate bala hiyo. Ya dhal ladhi ma kafahu dhambu fi rajabi hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani laqad adallaka shahra as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu shahra isyani. Maneno ya al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Ewe ambaye hukutosheka kufanya madhambi katika mwezi wa Rajab mpaka ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Shaaban, basi umekujilia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usiubadilishe mwezi wa Ramadhan ukawa ni mwezi wa kufanya maasi. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa watu kufitirisha khairat, kusoma Qur'an, kufanya ibadati mutanawiha ili tuzipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik, katika kujipanga na kufanya isti'dad na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ad-du'a, ni watu kukithirisha du'a, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sote tunamuomba Allah jalla wa ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim, wema wetu waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayyuballighahum Ramadhan, awafikishe katika mwezi wa Ramadhan miezi sita kabla ya mwezi wa Ramadhan. Angalia hawa wema waliotangulia, wanamuomba Allah jalla wa ala awafikishe ndani ya Ramadhan kabla yake miezi sita. Kisha wanapoingia katika mwezi wa Ramadhan, ile miezi mitano itakayobakia, wanamuomba Allah jalla wa ala awatakabali a'mal walizozifanya katika mwezi wa Ramadhan. Miezi sita wanaomba wafikishwe katika mwezi wa Ramadhan, na wanapofika miezi mitano iliyobakia, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie zile a'mali walizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, sisi tunajiombea? Tunajiombea. Waislamu ni nani aliyejiombea kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Watu wote wana shughuli zao, wengine wanashughulishwa na kutafuta iftari, wengine wanashughulishwa na biashara zao, hawaombi wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya ibada. Wengine wanaomba wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kucheza madarafu na madumna na kucheza michezo ambayo haifai katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, si mwezi wa kufanya mchezo, ni mwezi wa kuzitirisha khairat, kuzifanya khairat kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kadhalik, katika mambo ambayo yanaleta istidadi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kujipamba, atazawudu bil'ilmi, watu kujipamba na ilmu. Mwezi wa Ramadhani ndugu zangu ni mwezi wa ilmu, watu wahudhurie katika majalisu dhikr, majalisu khair, watu wahudhurie kwenye durus na mihadharat. Waislamu ni wavivu, hawataki kuhudhuria kwenye majalisu dhikr. Waislamu wanapatikana wakati wa Ijumaa peke yake, lakini wakati wa durus hawapatikani. Waislamu, katika mambo ambayo yanatuwezesha sisi kufanya istidadi na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kujikitisha na kuzidisha ihtimam katika talabul ilm ili tuipate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwanadamu aifanye ibada au aitekeleze.